Na mimi nimesema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote. Tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niulize wale viongozi wengine. Wawachane na mambo ya maandamano. Waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya. Kwa sababu maandamano haiwezi kusaidia mtu. Ama mnasemaje watu wa Mavoko? Tunaelewana? Nimewaambia kama kuna maneno, si kuna bunge. Na tumechagua watu kule bunge. Siwaende waongee hiyo maneno. Kwani nyinyi mnajua mahali saba iko? Sasa mtu anakuja kusumbua nyinyi ate saba, saba mtajua saba iko kuko na wani. Waacha na mambo ya saba. Wakuje huko bunge waongee na wenzao. Sisi mimi na Wavinya huyu tupange mambo yenu ya maendeleo. Ama mnasemaje? Si ndio? Tupange mambo ya kupeleka Kenya mbele. Tunaelewana jameni watu wa Mavoko? So mimi nataka mjue hivyo na mimi nawauliza viongozi wote wenzangu. Kwa heshima kubwa, tulikubaliana hii maneno yote ambayo tunasumbua wananchi. Hakuna haja ya kuharibu mali ya mwananchi. Hakuna haja ya kulete fujo. Hakuna haja ya kutupa mawe. Hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko. Mimi nimetoa wabunge waende bunge. Upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge. Si wataenda kuzungumuza? Na ile watakubaliana si ndio tutaenda mbele? Iko haja ya kuja kusumbua mwananchi? Ama mnataka biashara yenu mtu akuja aleta hapa kisirani biashara yenu iharibike? Si mnataka tupange mambo ya ajira hawa vijana? Na tupunguze gharama ya maisha? Na tujenge barabara? Na tuwaletee kama maji kama hii? Ama nyinyi watu wa Mapoko mnatakaje? Si mnataka tupange mambo ya maendeleo? Mimi nauliza nyinyi, mnataka maendeleo ama mnataka maandamano? Mnataka maendeleo ama maandamano? Si mnasema tunataka maendeleo? Wale wanasema tunataka maendeleo nione kwa mkono. Si ndio? Ama niaje jameni? Si maneno ya viongozi tulimaliza? Si tulipiga kura tukamaliza mambo ya viongozi? Maneno ya sahihi ni maneno ya wananchi. Si ndio? Tupange mambo ya unga teremushe chini, tupange mambo yenu tuwajengee barabara, tupange hawa vijana wapate ajira, tupange dunia hii songe mbele. Hiyo ndio kazi iko. Ama namna gani? Tuko pamoja? Si ile uchaguzi zingine ni 2027? Ama mmesikia kuna uchaguzi zingine hapa katikati? Si ni ile? Sasa hawa marafiki yangu nimeshawaambia. Na niliwaambia hata mbeleni. Nyinyi jipange. Bure mtazama. Wakazunguka wakazama. Sasa saa hizi wasipojipanga. Si ndio? Wakiendelea na sufuria kwa kichwa. Mambo yao itakwama zaidi.